Mahakama hapa jijini Nairobi imesimamisha kwa muda uteuzi wa mbunge wa zamani wa Othaya Mary Wambui kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya kitaifa ya ajira. Hatua hiyo inafuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani na kundi la wabunge wenye umri mchanga maarufu kama young parliamentarians ambao walikuwa wamepinga uteuzi huo kwa misingi kwamba mbunge huyu wa zamani hakuteuliwa kisheria. Baadhi ya vigezo wanavyotumia kupinga uteuzi wake ni kwamba Wambui hajafikia viwango vya elimu vinavyohitajika katika cheo hicho. Jaji wa mahakama Wanda Helen Wasilwa katika uamuzi wake anasema uteuzi huo umefutiliwa mbali hadi kesi zilizoko mahakamani zitakaposikizwa na kuamuliwa.